fuel that supplies otherwise. Do you know? Do you think they have? They need one or two. Ça c'est quoi? On appelle ça la paix. La paix? Si tu as ça là, tu as la paix à la maison. How much you don't pay, monsieur? 286. Moja kwa moja tukiwa hapa nchini Marekani, jimboni Pennsylvania, wilayani Lancaster. Na kama tulivyosema awali ya kwamba leo tupo katika mitaa tofauti, na leo tupo katika market ya baba moja mweusi kutoka kule Afrika ya kati, na yeye ndo ambapo tumekuja kufanya kuangalia namna ambavyo ameweka mambo yake katika market hii ya kwake. Na leo tutakuletea kwake mtu muhimu sana ambaye ni ndugu Profes Mzamini, ambaye ana mengi ambayo atapenda kusema nanyi watazamaji wa BMV TV. Endelea kusubscribe, kushare na kulike channel hii. Asante. Kama tulivyosema pale awali, tunaye profesa leo ametoka na blue blue nyeupe. Mambo mazuri. Mzee, habari za size? Nzuri. Nzuri. Watu wengi wanasema kwamba wewe upendi kuitwa mzee, unapenda kuitwa kijana. Inakuwaje? Okay, mtu kuita kijana ni kupenda kwa mtu, na mtu kuitwa mzee ni kupenda kwa mtu. Mimi sipendi kuitwa mzee zaidi. Mnaweza kuniita mzee nitashukuru, utaniita kijana nitashukuru, ha? Lakini ni vizuri zaidi uniite mzee kijana tu, yote tu ni majina yangu, ni sawa tu. Na tukiangalia leo tumekukuta katika market hii ya bidhaa hivi, naona umechukua mambo makubwa sana. Tumekutana na bahati mbaya, tunaona unachukua mzigo na sherehe. Hiyo ni kawaida yangu, hata yeye mwenyewe anajua sina sherehe. Nikiamua kuja kuemea na emea kwa sababu na tafuta pesa kwa ajili ya familia yangu, my family. Yeah. Na tukiona, kwa nini umependelea kuja katika market hii ya Mwafrika? Napenda kuja kwenye market ya Mwafrika kwa sababu iko na bidhaa vizuri vya kule nyumbani kwetu Congo, DRC. Iko na ndagala, iko na mikebuka, iko na ndagala, iko na mikebuka, iko na unga wa nyumbani, iko na mafuta ya mawese. Bas iko na koka mzuri, mimi napenda ya zile koka original, sipendi fake. Koka yenyewe ikianza kununua sijiwe dala 10, sijiwe dala ngapi, siwezi kununua hiyo. Nanunua koka zile za dala 40 kupandisha. Okay, na hii store yake au market yake inapatikana katika maeneo gani? Ni unaweza kawaambia watazamaji nini inapopatikana, labda wanaweza kuwa na mauli matatu wakapenda kuja kuzungukia maeneo haya kupata bidhaa. Ninaambia wa ndugu zangu wa Kongomani, aliyokuwa muhusika wa hapa awali alikuwa ni mama mmoja, alikuwa Mkenya, tulikuwa tunamuita Mkenya. Lakini sasa hivi akauza hii mali yake kwa ndugu yangu hapa ambaye ni Mtogo. Akanunua, anaongea kwa lugha ya Kifaransa. Alinunua, Togo akanunua hapa. Basi kwa hiyo ninaambia wa Kongomani hii soko mkihitaji visa vizuri vya Afrika. Mkihitaji visa vizuri vya Afrika. Mkihitaji kula kuwe. Mkihitaji kula dagaa. Mkihitaji kula samaki yote ile ya Afrika. Kuya hapa kwa ndugu yangu kwenye ile duka ambayo ilikuwa ya Mkenya, sasa hivi pale kuko mheshimiwa Mtogo yuko pale, ndugu yetu analeta vitu vya Afrika. Mtapata vitu vizuri na mtafaidika. Okay, na tumekuona mzee, mwaka 2022 ni mwaka umeanza kwa mafanikio makubwa sana kwako. Nikiangalia naona tumbo inaendelea kusogea mbele. Ni matokeo ya nini sasa? Unajua
Niweza kusema kwamba kwa kifupi naweza kukuambia kwamba haya ni maisha. Ukipenda upendeze, uwe ndani ya Yesu. Mimi lazima nipendeze. Ninapata pesa kwa sababu Yesu ananipea. Na acha ninenepe. Usinywe pombe, ukitaka unenepe, usinywe pombe. Usivute sigara. Hayo ni madhara ya mwili. Acha mwili wenyewe uje kwenye virutubisho. Napendeza na nenepa kamwili kanakuja kulingana na nini, kwa na best wife. Ananipa vitu vizuri, machopo chopo. Ya. Yeah. Aushawishiki na wewe kuwa na market kama hii siku zijazo? Okay, unajua Wafarasi walisema ya kwamba usipange, acha Mungu mwenyewe afanye nini hapa? Apange, kwa sababu ukipanga wewe, ha? Mungu anaweza kapangu, anaweza akapangua. Mwanadamu akipanga, Mungu anafanya nini? Acha nimwachie Mungu, ha? Pale kwenye Mungu atakapoona ya kwamba na mimi nifanye kitu kama hicho nitakifanya. Lakini bado nina malengo mengine tofauti na hii. Mzee, nikikuona shingoni una S ambayo asimama mingi watazamaji wa BMV TV wamezoea kuziona kwa kina Diamond, Harmonize na wasanii mbalimbali. Wewe umeipata pataje na umeipata kwa kiasi gani hiyo? Hii S ambayo naiona hapa kwa shingo, hii hapa ni pesa. Hii kitu nimenunua pesa, iko na chini yake hapa. Nimenunua pesa. Yaani imekuja yote kwa moja. Ni dala kweli. Dala kabisa, maelfu ambayo yameanguka hapa. Unajua kuna watu wengine wanaona kwa sababu tunafanya nao kazi pamoja, hawajui kuna mesela anasema katika lugha yetu ya Kibembe, kila bole na akabolechi. Kila bole na akabolechi. Okay, ndugu mtazamaji wa BMV TV, tulikuwa naye professor kwa jina maarufu Mzamini, akiwa hapa Jumboni, Pennsylvania, wilayani Lancaster, nchini Marekani. Na leo tupo katika supermarket ya mwenzetu wa Afrika ambaye ametokea kule Togo, na leo tumeona ana bidhaa fulani fulani hapa, na mikibuka, ndagaa, anakuwe yote anavyovisema hapo, yote vipo anavyovisema, vipo, vinapatikana maharagi, yeah, njegere, lakini pia hata pipikifua zipo, yeah. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema Lancaster tumebarikiwa kuwa na maendeleo ya nyumbani, kuwa na maendeleo tena, kuwa na ndugu yetu kutoka Togo ametuletea bidhaa vizuri.